Biblia inapoongelea swala la akili inaongelea zaidi ya akili ambayo unaweza kufanya mambo mengine. Biblia inaposema kwamba kuwa na akili ambayo ndio ya msingi kuliko akili zote ni kumjua nani? Kumjua yeye Mungu. Na utashangaa jinsi ambavyo shetani ametupumbaza, na hata tunaona kwamba kumjua Mungu ndio ya pili kwanza. Umeona? Na sisemi kwa nia mbaya, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa nikiamini hivyo. Nilikuwa naamini kwamba okay, yani sisemi kwamba Mungu sio muhimu, ila ni wangapi? Ni wa pili. Na hata ukiniuliza kwamba nilikuwa naamini kwamba Mungu ni wa pili, nikikwambia hapana, mimi naamini Mungu ni wangapi? Lakini kile ninachokifanya, yani kile ninachokiwaza kinaonesha kwamba Mungu ni wangapi? Mungu wa pili. Umeona? Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi ni tunaitwa free moral agents ama free moral agents. Yani sisi ni watu ambao tuko huru. Sawa? Tumeumbwa viumbe kuwa nini? Kuwa huru. Mungu ametupatia akili ambayo ni uweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii akili ambayo ni uweza tulipewa toka siku ile ya kwanza ambapo Mungu alimpulizia mwanadamu nini? Pumzi ya nini? Pumzi ya uhai. Kwa hiyo watu wote hapa duniani walipewa hiyo pumzi. Sasa hii pumzi ambayo ni akili ambayo ni uwezo ambao ni roho, nitaka kusema kwamba iko huru. Nitumie hilo neno, iko huru kuchagua sasa kujifungamanisha sasa na akili ya mwenye akili, ambao huo ndio kwa mpango mzima. Sawa? Au kuacha kujifungamanisha na mwenye akili. Mpango mzima wa Mungu ulikuwa ni kwamba watu wajifungamanishe na mwenye akili. Manake ni nini? Manake ni hivi, hata kama watafanya mavumbuzi yote ambayo yanafanyika, bado yatafanyika chini ya uongozi wa nani? Wa Mungu. Sasa tunaita chini ya uongozi wa Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote baya au zuri pasipo uwezo wa Mungu. Jamani, hakuna. Shetani anatumia nguvu ya nani kuwa shetani? Nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Na hapo ndipo kwenye somo letu la leo. Yaani ukitoa huo mstari huo ambao ni mgumu sana kuweza kuuelewa, ambao unahitaji ukomavu wa nini? Wa kiroho. Hakuna kinachofanyika katika dunia hii pasipo nguvu ya nani? Ila sasa cha ajabu ni hiki, hakuna kinachofanyika katika dunia hii pasipo uchaguzi wa nani? Wa individual. Na Mungu yes, hapo amko upande huu mko vizuri. Sawa? Yaani Mungu kuna sehemu moja ambayo hana nguvu. Hiyo sehemu inaitwa ni dhamira. Sehemu inayoshughulika na nini? Yaani Mungu ametengeneza ubongo mpaka akatengeneza dhamira afu eti hana nguvu. Ni kweli? Hapana, Mungu ana nguvu, lakini kutokana na kile ambacho Mungu amekiumba, kutokana na ile kanuni, kutokana na ile sheria ambayo ameiumba, inakuwa ni kana kwamba Mungu ni katika hicho kipengele hana nini? Hana nguvu, kwa sababu amechagua kutokuwa na nini? Jamani, amechagua kutokuwa na nini? Na nguvu katika sehemu hiyo. Ni sehemu gani? Ni sehemu ile inayoshughulika na swala la maamuzi. Mungu hana nguvu kabisa na maamuzi yako. Hata ukisoma katika vitabu vya Roho, nabii na Biblia vinaongelea kana kwamba hata sisi tulipotolewa kutoka katika yale majalala, tulipotolewa katika dhambi, tulipotolewa katika hali yoyote ambayo kila mtu hapa na ushuhuda, ni kwamba ni kweli kabisa. Roho nabii anasema hivi kwamba Roho Mtakatifu aliendelea kututengeneza, kutufanya kutokea behind the scene. Yani alikuwa anaendelea kututengeneza nyuma ya pazia, lakini bado haiondoi kwamba yote alifanyika sisi tulipomruhusu nani? Mungu na Roho wake. Ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana hivi, kwa nini hatutaenda mbinguni? Hatutaenda mbinguni kwa sababu tumemkatalia Mungu aweze kuingia ndani yetu na kututengeneza. Ndio maana kutokwenda mbinguni. Mpango wa ukombozi ni kwamba Yesu Kristo yuko wapi? Yesu Kristo yuko wapi? Sehemu gani? Ndio wote tunajua yuko mbinguni. Yuko patakatifu wapi? Patakatifu akifanya nini? Na sio anatuombea, anatufanyaje? Anatupatanisha.
Of course maombi yako ndani, lakini upatanisho ni zaidi ya nini? Ya maombi. Sasa anapotupatanisha ina maana kwamba anatupatanisha sisi ambao tumekubali kupatanishwa na nani? Na Baba. Kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokubali upatanisho huu ina maana hivi sasa ndio Mungu anapata access. Ufunuo 3 fungu la 21. Unaweza kuanzia 19 mpaka 22 pale. Anasema kwamba tazameni nafanyaje? Nafanya jamani? Nabisha mlangoni. Yoyote atakayefanyaje? Anafungua mlango wa nini? Kwa hiyo ina maana kwamba ili Yesu sasa apate access ya ndani ya moyo wako wewe ni lazima umruhusu. Kwa kufanyaje? Kwa kusarenda. Alafu unaposarenda maisha yako ndipo sasa yeye anaanza kukuchukua kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, kutoka utakatifu mpaka kutoka utukufu mpaka nini? Mpaka utukufu. Mpaka siku atakapokuchukua kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba Mungu ametupatia akili, ni kweli. Ametupatia utashi, ni kweli, lakini akili hizi ili ziweze kuongozwa na Roho wake ni lazima sisi tuweze kumruhusu Mungu aweze kufanyaje? Aweze kuziongoza hizi akili. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa tupige magoti tuombe. Leo ni siku ya maombi, kwa hiyo tutaomba tu mara zote. Tuombe. Yesu, tunakushukuru kwa sababu zote ambazo nitakiwa tukushukuru. Hali ya hewa nzuri, afya ulizotupatia, hata kama tuna changamoto moja au ya hapa na pale, lakini kuweza kufika mpaka hapa, sisi wote bado tuna afya njema tu. Tunakushukuru lakini kwa vyote kwamba tumechagua kukufuata wewe. Tunachoomba utupatie Roho wako Mtakatifu sasa aweze kuingia ndani ya akili zetu, akili ambazo zimevurugwa na kuchanganywa na dhambi. Lakini Roho wako akaweza kukaa ndani ya akili zetu ili tuweze kupokea yale ambayo umetutayarisha siku ya leo kuweza kuyapokea. Tupe neema yako, tupe baraka zako katika jina lenye nguvu la mwana mpendwa Yesu Kristo. Amina. Amina. Mungu ndio chanzo cha elimu zote. Na kazi kubwa ya elimu ama msingi mkuu wa elimu ni kuzipeleka akili zetu katika mafunuo ya nani? Mafunuo ya Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa ya elimu ya kwanza ni mafunuo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unapokosa mafunuo ya Mungu umekosa objective ya nini? Ya elimu. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Education ukurasa wa 16 paragrafu ya 3. Anasema the principle necessary for our youth to cultivate must be kept before them in their daily education. Kwa hiyo kanuni hii lazima ifahamike na iweze kushikiliwa na vijana wetu kila siku katika nini? Katika elimu ya kila siku. Yaani lazima hii kanuni iweze kushikiliwa. That when the decree shall go forth requiring all the worship the beast and the image, they may make the right decision. To have strength to declare without wavering their confidence in the commandment of God and the faith of Jesus, even at the very time when the law of God is made void by the religious world. Anachokisema hapa ni hivi. Hii elimu hii ambayo kazi yake kubwa kabisa ni kumfunua nani? Kumfunua nani jamani? Kumfunua Mungu. Ndio hii elimu ambayo itaweza kutufanya kila siku tunapoendelea kujifunza elimu ya kufunua Mungu tuweze kuwa na imani hata ule wakati ambapo decree ama amri ya kutangazwa kwa siku ya nini? Ya Jumapili, tutaweza kusimama na kuweza kusimama kidete na kuweza kuitetea nini? Kuitetea sabato ya Mungu na kuitetea amri ya Mungu pamoja na nini? Na ushuhuda ama imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili tuweze kusimama na kuweza kuitetea imani ya Yesu Kristo na ushuhuda wa Yesu Kristo ni lazima tujifunze elimu ya nini? Elimu ya kweli. Okay. Kwa hiyo suppose wewe ni shetani na wewe sio shetani.
kama kuna sehemu ambapo utapambana nako ni kwenye nini? Ni kwenye education, kwenye elimu. Mimi mwalimu wangu akasema hivi, learning is changing of behavior. Nilikuwa sijamuelewa, na sio Sabato sio nini, na ni zamani akati ananiambia maneno hayo, nilikuwa sijaelewa, lakini ndio leo nimekuja kuelewa kwamba tunajifunza ili tubadilishe nini? Tabia. Na ndio maana ukienda mtaani unasema huyu jamaa anafanya mambo utafikia hajaenda wapi? Hajaenda shule. Kwa sababu gani? Wanategemea ukienda shule ubadilishe jinsi ya nini? Ya mwenendo. Wanategemea yani hata kama unakula labda mkate utafune tu, yani kama mtu ambaye uwe tuna yani uko ovyo ovyo. Hapana, wanategemea kwamba kuna aina fulani ya mwenendo utafanyaje? Utaweza kuufuata. Sasa ni hivi, kama Shetani anataka kusimika amri ya Jumapili, anataka kuifanya dunia nzima iweze kuabudu katika siku moja ambayo ni tofauti na Sabato ya Mungu, na inaitwa hii nayo siku ni siku ya Sabato, na wakaenda mbele wakasema kwamba ni Sabato ya wanani? Sabato ya nani jamani? Ya Wayahudi. Na walipokwenda mbele kusema Sabato ya Wayahudi, wakasahau kwamba Sabato ilikuwepo miaka zaidi ya 1400 kabla hata Wayahudi hawajafanyaje? Hawajatokea. Maana ilikuwepo tarehe 7 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa kwanza ndio Sabato ilifanyaje? Ambayo hii Sabato kazi yake ilikuwa ni kumkumbusha mwanadamu katika siku 7 za ujuma kwamba wewe umeumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ni anniversary. Ongeje neno anniversary huwa ni zaidi ya miaka nafikiri 50 mzee au whatever. Lakini ni kumbukumbu ama kumbukizo la nini? La uumbaji wa nani? Uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo sasa Shetani na yeye ili aweze kuwasaulisha watu kwamba umeumbwa na Mungu, ilikuwa kama ni lazima na yeye aje na siku ya kwake, ambayo hii siku by default, yani automatically watu watakapo kwenda kinyume na hii siku watakuwa wamemkataa Mungu kwamba Mungu ndio muumbaji wao. Sasa hii changamoto ama huu mchakato, samahani, sio changamoto, huu mchakato ni lazima uende kwa phase, ni lazima uende kwa vipindi na vipindi na vipindi na vipindi. Kwa hiyo tokea dunia inaumbwa, Shetani amekuwa akijaribu kuweza kuifuta Sabato ya nani? Sabato ya Mungu. Na alifanikiwa kuweza kuifuta katika miaka 1200 na ngapi? Na 60. Hello? Ambayo katika miaka 1260 ilikuwa ni miaka exactly ya utawala wa kanisa la Roman Katoliki, ama kanisa la Roman wa Katoliki, ama kanisa la Rumi, vyovyote vile utakavyoita. Yani, na sasa utasema kwani kanisa la Rumi lilitawala kwa miaka hiyo 1260? Hapana, miaka hii inaanza kuhesabiwa tokea pale upapa ulipopewa atamu, na mpaka pale upapa ulipofanyaje? Ulipoisha. Na haukuisha kwamba eti walifutwa. Maana saa nyingine pia na mimi nilikuwa nanisumbua, wanasema kwamba upapa uliisha, lakini ukiendelea baada ya Papa Pasi kuna mapapa mengine walifanyaje? Waliendelea. Lakini kinachoongelewa pale ni kupokonywa kwa mamlaka ya kinini? Ya kiserikali. Kwa hiyo papa akawa tu ni kama mchungaji wetu sasa hivi, sio nani, tungesema baba Marekani sasa hivi ameshatoka, yoyote yule, hata mchungaji wetu baba Munisi Bwana asifiwe. Simlinganishi mchungaji wetu na papa. Lakini point yangu ni kwamba alikuwepo hana mamlaka ya nini? Yaani nikiona maana leo mchungaji wetu hawezi kaenda pale akasimama pale posta akasema jamani sikilizeni leo ni siku ya usafi, siku ya Jumatatu. Anaweza? Hawezi. Sasa kipindi kile ina maana kwamba mchungaji wetu alikuwa na mamlaka ngapi? 2, ya kiserikali na mamlaka ya kinini? Ya kidini. Kwa hiyo alikuwa anaweza kaenda pale posta akasema jamani sikilizeni, yaani kutokana na usafi uliopo hapa Jumatano, kesho kila mtu aje na ufagio, na usipokuja utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo tunaposema kwamba upapa uliisha, haina maana kwamba mamlaka hii iliisha, haikuwepo duniani, hapana, lakini iliondolewa uwezo wa kinini? Uwezo wa kiserikali, ambao sasa Biblia inasema hivi, huu uwezo utarudi tena. Kwa hiyo sasa hivi ni kweli ni ana mamlaka ya kiserikali, lakini hana ule uwezo wa kwamba sasa yeye kuwa polisi wa dunia. Ila tunaambiwa kwamba muda sio nini? Muda sio mrefu. Na hicho ndicho kitakachopelekea kuitwa kutangazwa kwa amri ya juma ngapi? Amri ya Jumapili. Kwa hiyo amri ya Jumapili inapotangazwa, inatangazwa kumrudishia mamlaka ile ya zama za nini? Zama za giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili watu waweze kupokea amri ya Jumapili, ndio hapa sasa tunapewa hii testimony gombo la 5 525 paragraph ya 2 kwamba ni lazima
kuwepo na uhusiano kati ya elimu ambayo mtu anaipokea kila siku. Hii elimu iwe ni ya kupokea chapa ya mnyama au kwenda kupokea alama ya nini? The seal of God. Alama ya nani? Alama ya Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba issue ipo katika nini? Katika elimu. Sasa katika elimu ndio maana tumepata fundisho hapa mwanzoni kwamba tule nini, tunywe nini. Yaani kila unachokula kinakuwezesha wewe kuweza kuelewa zaidi elimu hii ya upande wa pili, au kuweza kuelewa elimu hii ya upande wa ngapi? Wa pili. Na ndio maana unaweza leo hii ukawa unafaulu kabisa, ukawa unapata A zote na A+, lakini sikiliza, elimu ya Mungu ni tofauti kabisa na hii elimu ya duniani. Yaani unaweza kuwa wewe ni very smart, lakini usiwe smart kujua elimu ya nani? Elimu ya Mungu. Kwa sababu elimu ya Mungu inahitaji roho wa nani? Roho wa Mungu. Sasa elimu hii ya duniani, yes, hatutakiwi tuiache kwa sababu tuko bado duniani kwa miezi michache. Nilikuwa najiuliza swali moja, wakiwa wanamhukumu mtu mahakamani miaka michache huwa anahukumiwa kwa miezi, si ndio mzee Mzirai? Hahukumiwi kwa miaka. Yaani unapoambiwa ni miezi michache, ina maana kwamba ni miaka inayofanyaje? Inayohesabika ni michache tu. Kwa nini mimi nasemaje Yesu anakuja katika miezi mingapi? Michache. Na tunajua tukio, hatujui lini, muda. Tukio ni kutangazwa kwa amri ya nini? Amri ya Jumapili. Na ndio maana shetani, kwa sababu amelijua hilo, amehakikisha kwamba Waadventista wa Sabato ambao ndio wenye kutakiwa kuwa na hii elimu ya kweli, ni lazima waweze kuwa katika hali ya kuto kuishi duniani kana kwamba wataishi duniani miaka 1000. Na ndio maana hata kuna lugha zinasema hivi, bwana wewe ishi tu kama Yesu atakuja baada ya miaka 100, ila ndio ujitayarishe kama Yesu atakuja kesho. Hivi kweli unaweza kudanganya ubongo? Kwa maana nasikiliza, yani wewe kazi zako fanya tu kama Yesu atakuja miaka 1000. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye maombi unaweza ukakosa siku moja, kwa sababu jamani si miaka 1000 Yesu atakuja. Ila endelea kujitayarisha kama Yesu anakuja kesho. That's a lie. Jitayarisha, Yesu anafanyaje? Yesu anakuja, jihusishe. Si ndio kuna yeye kauli mbiu yetu Adventista Sabato. Kwa hiyo education ndio sehemu pekee ambayo inafanya hivyo. Sasa hii quotation iliyoko hapa inaongelea kuhusiana na mtu anaitwa Alice Bell, ambaye huyu dada Alice Bell yeye alikuwepo ni occultist, yani ni mtu anayeamini anatoka katika hizi imani za kishetani. Occultist kabisa, yani za kishetani, ibada na imani za kishetani. Sawa? Na yeye alikuwepo si niseme kampuni au ni kampuni ya uchapishaji ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina hilo la shetani kabisa. Kwa sababu katika occult ama katika umizimu, katika ushetani, Lucifer ndi mbeba nuru. Kwa hiyo wao hawamchukulii Lucifer kama ni mpingaji wa Mungu. Wao wanamchukulia Lucifer kama ni mbeba nani? Mbeba nuru. Kwa hiyo ni nuru, ni mtu wa nuru. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo walivichapisha ni hama chapisho ya esoteric occult. Ina maana kwamba katika mambo ya umizimu kuna umizimu wa ndani na umizimu wa nje. Yaani kuna kitu ambacho leo hii mtu akiwa katika zile degree za juu za masoniki anaambiwa kabisa kwamba hapa anayeabudiwa ni nani? Ni shetani. Lakini hao huku chini wanaambiwa tu hii ni club ya tunakutana, tunabadilishana mawazo na kadhalika. Ndio maana kuna masoniki wengi ambao hawajui kwamba hile ni ibada ya nani? Ya shetani. Kwa sababu gani? Ukienda pale kwenye zile lodge zao uweze kukuta wameandika Lucifer wala shetani. Sawa? Shetani sio nani jamani? Sio mjinga. Ila ni mpaka ukifikia katika zile level za juu kabisa huko na kadhalika. Kwa hiyo huyu ndio Alice Bell. Sasa angalia anachokisema. Hatuko kujifunza zaidi mambo haya ya Freemason, lakini nataka tuelewe jinsi ambavyo hawa wanaotengeneza program za kutuharibu akili, za kutufanya sasa tusiweze kuwa na uwezo wa kuelewa kinachoendelea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hatujui kilichoko mbele yetu. Hatujui. Yaani we have no idea. We have no idea. Sikiliza. Alice Bell anasemaje? Pioneers wa new age. Pioneers wa new age. Anasema hivi, hii new age ambayo sasa ndio kinachoendelea, ambayo pia pamoja na new world order inayokuja, ambayo ni pamoja na amri ya Jumapili na vitu vyote viko ndani. Leo sio somo langu hilo la kufundisha hivyo, lakini yote hiyo ndio new age. Sawa? Sasa katika kitu anachokisema,
cha kwanza kuliko vyote ni nini? Naye amesema ni nini jamani? Education, elimu. Kwanza kuondoa swala zima la maombi na swala zima la nini? Swala zima la maombi na Mungu katika system zetu za nini? System za elimu. Anasema change curriculum to ensure that children are freed from the bondage of Christian culture. Why? Because the children go to school to be equipped to face life. They are willing to trust and they are willing to value what is being given to them. Kwa anasema hivi, ukitoa hii swala zima la freedom from the bondage of Christian culture, yani swala zima la huu mateka wa tamaduni za Kikristo, najaribu kutafsiri word to word, lakini yani ana maana kwamba ukiwatoa watu katika huu mateka, katika huu ukoloni, katika hiki kifungo cha Ukristo, utakuwa na uwezo wa kuweza kuwabadilisha na watakuwa na uwezo wa kuamini kile ambacho wanaweza kukipata, kwa sababu shule ndio sehemu pekee ambayo wanafunzi wanaamini, yani watoto wanatengenezwa kushape ama kuyaweka maisha yao ya baadaye, yani kuyashape. Na nakosa lugha ya Kiswahili haraka hapa. Anasema if you take God out of the education, they will unconsciously form a resolve that God is not necessary to face life. Anasema ukimtoa Mungu katika maisha yao ya elimu, au ukimtoa Mungu katika elimu, wataamini kwamba Mungu sio wa muhimu katika kuleta suluhisho la nini? La maisha yao. Na ndio maana hata ile fungu tumeuliza hapa tukasema jamani, akili ni muhimu ama roho ni muhimu? Tukasema nini muhimu? Ni akili. Kwa sababu sisi tumeshaingia katika nini? Mfumo wa nani? Alice Berry. Si kama naeleweka? Yani unaanza kutengenezeshwa mazingira sasa hivi uamini kabisa kwamba mambo ya Mungu sio muhimu kama mambo ya kinini? Ya kidunia. Watu wako wapi hapa sasa hivi? Hawapo. Kwa sababu gani? Kuna mbegu ambayo ilipandwa ikakutana na nini? Na miiba. Miiba ni nini? Ni shughuli za nini? Za dunia. Kwa sababu gani? Tunaamini kwamba ni lazima tuwe na hela, alafu kisha kuwa na hela ndio tuwe na nani? Na Mungu. Kuna lugha inasema hivi, kuwa na pesa mfukoni, kuwa na Yesu wapi? Moyoni. Something wrong. Kumbe haya yote ni mambo ya Alice nani? Alice Berry. Na sikia, huyu Alice Berry ni just ni kama just a drop. Ni sehemu tu ka falsafa ambazo kiuhalisia huyu aliongea mwaka 1920 na huko. Nyakati ambazo kaibia ndio make Ellen G. White mtumishi wa Mungu alikufa 1910 na ngapi? 15. Kwa hiyo huyu 1920 na ndio aliandika hayo. Lakini ndio exactly kinachotokea katika maisha yetu. Sisemi kwa watu wa nje, nasema kwa Adventista. Waadventista hatuamini kabisa kama Yesu Kristo anakuja. Hatuamini. Mimi nakwambia hatuamini. Tungekuwa tunaamini viti leo hivi vingekuwa mpaka kule. Hatuamini. Ndio maana few are coming. Wengine wote shughuli. Yaani tuko busy, unajua bwana mambo, unajua yani mambo yani unajua. Alafu tunaambiwa kabisa, tunafundishwa education ya nje kwamba je, mwaka huu umetimiza malengo gani? Timiza malengo yako. Malengo ya vitu ambavyo ni kifo. Kifo napo maana vitu vivyo kufa, maiti. Hivi unajua kwamba chochote ambacho hakina uzima ni maiti? Hivi unajua kwamba pesa haina uzima, material hayana unini? Hayana uzima. Kwa hiyo chochote ambacho unakikumbatia hakina uzima, hakina nini? Hakina maisha. Lakini tunakumbatia kwa sababu gani? Tunaamini falsafa hii. Sasa angalia, kuna amri 10 za Alice Berry alizozisema. Hizi aliziongea hakuna hata mtandao. Lakini exactly kinachoendelea sasa hivi. Anasemaje? Kwanza mtoe Mungu, ndio hicho tumetoka kuangalia. Mtoe Mungu na maombi katika nini? Katika elimu, katika mfumo wa elimu. Lakini ya pili anasemaje? Upunguze parental authority over the children. Yaani upunguze mamlaka ya nini? Upunguze mamlaka ya wazazi kwa nani? Kwa watoto wao. Hiyo ni amri ngapi? Ya pili. Kwa hiyo mtoto anakuwapo yeye ni boss. Yaani mtoto yeye ndo anayekwambia nini cha kufanya, sio wewe umwambie nini cha kufanyaje? Cha kufanya. Ambao sasa kwa wenzetu kule wa nchi za nje, baba ukimkolomea mtoto au ukimwangalia kwa jicho lolote ambalo ni kama unamabuse vile, anaenda na kushtaki na wewe utalala ndani.
kwa mtoto ambaye umemzaa wewe nani mwenyewe. Haya yalionekana kama ni ya zamani, lakini ndio yanayoendelea sasa hivi. Lakini nasemaje? Destroy the Judeo-Christian family structure of the tradition Christian family and structure. Ndio mambo sasa ya nini? Ya ushoga. Yaani ushoga sasa hivi imekuwepo ni part and parcel ya maisha. Yaani mambo ya ushoga sasa hivi yamekuwepo ni eneo ambalo, yani ni kitu ambacho hata sio cha, kimekuwa kama kimeshazoeleka. Kwa sababu ukiingia katika mitandao ambako ndiko kwenye elimu yenyewe sasa, elimu ya kweli, mimi naita elimu ya kweli ya shetani, inapatikana wapi? Katika nini? Mitandao. Mashoga na mambo haya yote machafu. Yani sasa ngono hata sio swala. Unapoongelea swala la movies na series zote ni nini? Ni ushoga. Kwa sababu gani? Amri ya 4 ni lazima watoto tukiwa wanapozaliwa, kuanzia katika katuni, kuanzia katika wanaanzia kwanza, kuna zile cartoon, alafu na zile kama sisi za kina Hannah Montana zile, sawa. Sasa kuna kundo hii cartoon inakuja mpaka ikishafikisha primary hapo. Baadaye anapokuwa ameanza kuwa kama matured, hajakuwa matured, anakutana na kina hizo kina Hannah Montana na zinginezo. Nyingine mnaweza mkanipatia majina yake kama kina nani? Zile movies zile, yani kutoka kwenye cartoon kuna hizi kama za kina, mimi nimemtaja mmoja Hannah Montana, mwingine kabla hujafika kwenye series na movies kuna hawa hapa. Jamani, yani kwa mimi ndo wa mjini peke yangu. Basi kwanza nyinyi ndo wazuri, maana nyinyi ni wa mbinguni. Msizielewe hizo zingine. Ikishatoka hapa sasa inakuja nini? Movies. Movies anakuja sasa series. Series ndio kila kitu. Kwa hiyo kwenye series kuna pornography, kuna mambo ya ngono, kuna mambo ya ushoga. Na sasa hivi ushoga unaonekana live. Kwa hiyo watoto wako wanafundishwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa shetani. Amri ya 4, amri ya 3 inavunjwa, ambayo inapelekea sasa if sex is free then make it abortion legal, make it easy. Kwa hiyo swala la kutoa mimba na mambo ya abortion vyote vinakuwa ni kawaida. Make divorce easy, kwa sababu umeshatoa swala la family structure ambalo sasa hivi vijana wote wanafundishwa dating kutoka kwenye nini? Kwenye mtandao. Yaani kijana anafundishwa kwamba ukitaka kupendwa, ndio tulikuwa tunaangalia jana, unajifunza kutoka kwenye nini? Na ukitaka kupenda unajifunza kutoka kwenye nini? Yaani unamuuliza AI, yaani unamuuliza shetani kwamba eti upendo ni nini? Yote haya yanatokana na nini? Yanatokana na nini? Na hizi amri 10 za Asbury. Anasema make divorce and easy and legal, free people from concept of marriage for life. Kwa hiyo ukinizingua siku 2 tunaachana, nachukua mwingine. Mwingine anasema mimi nitakuwa labda single mother for the rest of my life. Hayo yote ni hivyo. Make homosexuality and alternative lifestyle. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba swala limeanzia pale. Kama kijana tukiwa akiwapo sasa hivi na yuko mdogo kabisa, anaanza kufundishwa, anaanza kuangalia katuni ambazo zina mahusiano ya jinsia moja, mpaka yuko sekondari, mpaka anapokuja kuwa chuo, hata anaanza kuona kwamba basi kumbe tu hakuna, ni kawaida tu, is a part of nini? Of life. Kwamba na yeye anaweza kaingia katika nini? Katika mahusiano ya nini? Ya jinsia ngapi? Jinsia moja. Kwa hiyo shetani anajua jinsi ya kuweza kuwamaliza vijana na watu wazima. Lazima wamalize katika nini? Katika swala zima la nini? Swala zima la elimu. Na elimu ni nini? Elimu ndiyo ile ambayo ilitolewa katika bustani ya Eden kupitia amri. Kupitia nini? Amri. Kwa hiyo the error is not recognized and seen. How can you see it? Through the law. Kwa hiyo hauwezi ukaiona ukaona shida. Ili uweze kuona shida lazima uione kupitia nini? Kupitia sheria. Pale ambapo Mungu alimwambia mwanadamu kwamba usile katika mti huu, lakini nyoka akamwambia kwamba unaweza tu ukala katika matunda, na ukisha kula anasema kwamba hakika hautofanyaje? Hautokufa. Mungu alimwambia kwamba ukila utakufa, nyoka akamwambia ukila hautokufa. Na anasema hivi, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa nini? Macho, nanyi mtakuwa kama nani? Kama Mungu, mkijua nini? Mema na nani? Mema na mabaya. Kwa shetani alichofanya ni kubadilisha sheria. Sheria anaibadilisha vipi? Kwa sababu alijua kabisa hawezi kaondoa sheria. Ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 25 anasemaje? Naye ataazimu kuondoa sheria, si ndio? Ninavyosema jamani, haondoi. Mjipe amina basi. Sio huwa anasema hivi, sio siku zote mtu anapoongea hapa mkamwamini.
Useme tu amina. Yaani Wasabato sisi ni wazuri tukusema amina. Amen. Useme tu amen. Sawa? Unasema amen anapokuwa ameongea sense. Sawa? Atafanyaje? Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kuiondoa nini? Of course kuna lugha huwa sengine tu kama ameondoa sheria, lakini ni kwa sababu ameibadilisha nini? Sheria. Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima abadilishe nini? Abadilishe sheria. Kwa hiyo nini kinachotokea ni kwamba sisi katika akili zetu tuna standard. Standard hii ndio inaitwa nini? Inaitwa sheria, ambayo katika standard kuna conscious, kuna willpower, sawa? Kuna maamuzi, kuna our identity. Vyote hivi vinapatikana katika kichwa chetu, lakini vyote hivi sasa vinategemeana na nini? Na sheria, vinategemeana na sheria ambayo ipo. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia sheria, na katika sheria ile alimpatia, muovu alihakikisha kwamba anadili na sheria, ikiwa na maana hivi, kama kuna tatizo ambalo litatokea, any error that comes, sawa, itakutana na nini? Na sheria, sawa. Ina maana kwamba the outcome, sawa, itakuwa kwamba kutokufanyaje? Kutokufanya. Kwa hiyo ina maana kwamba kama una sheria, kama ambavyo tumetoka kupata ile somo lililopita, unaambiwa bwana chakula ni nguruwe, lakini sheria inakwambia nguruwe sio nini? Sio chakula. Ina maana kwamba hautokula nini? Hautokula nguruwe. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini sasa angalia, ina maana kwamba ukweli ukija, sawa, utakutana na sheria. Sheria inasemaje? Fanya. Tuko pamoja? Kwa hiyo shetani alichokifanya ni kubadilisha nini? Ni kubadilisha sheria kwa kuleta the wrong standard. Ina maana kwamba sheria, kwa sababu iliyopo sasa sio ile sheria halisi, ukweli unakuwa ni uongo, na uongo unakuwa ni nini? Ni ukweli. Sawa. Sasa moja pia ya sheria ya maisha ni kwamba sisi tumeumbwa kutokuwa chanzo. Mtu mmoja alisema kwamba tunaweza tukawa na akili zetu zikaweza zikiwa vizuri, zinaweza zikamfanya tukaweza kumuelewa Mungu. Hakuna mtu mwenye huo uwezo. Na huo ndio ulaghai wa kwanza ambao shetani alisema kwamba sisi tunaweza kuwa ni nini? Ni chanzo. Na kama sisi ni chanzo, sisi tunatoa. Yaani sisi tunatoa, baadaye ya sisi tunachukua. Nitalielezea. Yaani sheria ya maisha ni kwamba we take and give. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sheria nini? Sheria ya maisha. Lakini sheria ya kifo ni kwamba we receive to give. We receive. Nina maana gani? Utanielewa tu tunapoendelea. Ni kwamba Mungu alitengeneza kwamba yeye alivyotuumba, na ndivyo uhalisia. Mungu yeye ndio source. Akiwa yeye kama ni source, ina maana kwamba wanadamu waliumbwa kwenda kuchukua kutoka katika source ambayo ni nani? Kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana nimesema hivi, majibu mengi na maswali mengi ambayo tunajadili hapa, unaona kabisa kwamba tunashindwa kuelewa kanuni moja ya msingi, na ukishindwa kuelewa kanuni ya msingi hauwezi ukaelewa, na ndio dhambi ilipo hapo. Kwamba lazima tuelewe kwamba sisi wanadamu, jamani, sisi wanadamu sio source. Sisi hatuwezi kuwa ni source, hatuwezi tukawa sisi ni effect. Sisi sio chanzo. Sisi ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama sisi ni matokeo, ina maana kwamba sisi lazima tuchukue kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Sisi ni mpira wa kumwagilia maji ule, wa kunyeshea maji. Tunasema wengine wanatumia lugha kunyeshea maji. Ambao huu mpira unachukua kutoka katika chanzo ambacho ni maji na kupeleka haya maji sasa katika nini? Katika bustani. Tuko pamoja? Kwa hiyo mpira sio chanzo cha maji. Shetani alichokifanya ni kumwambia mwanadamu kwamba wewe unaweza kuwa nini? Chanzo. Kwa hiyo Mungu alivyoumba kama unavyoona hapo kwamba Mungu yeye ndio source, na ukiangalia hapo ni duara kwamba Mungu anatoa vikienda kwa mwanadamu, mwanadamu na yeye anatoa kwa viumbe na kwa wanadamu wengine. Yeye sio chanzo. Sawa? Yeye hategemei kupokea kutoka kwa wanadamu wengine. Deception, ulaghai uko pale ambapo, na ndipo kwenye matatizo yote ya akili. Na nasema hivi, hata wengi wote ambao tunaongea na hata wengi ambao yametukuta, hata nikiwepo mimi mwenyewe na nyinyi wengine wote hapa, naamini shida ni kwamba tunatamani tuweze kupokea kutoka kwa wanadamu wenzetu, kutoka kwa mama zetu, kwa baba zetu, kwa kaka zetu, kwa wajomba zetu, kutoka kwa mpaka serikali. Ndio haya kutokea. Kwa sababu mwanadamu anapoamini kwamba kuna sehemu ambako anaweza akapokea zaidi ya kwa Mungu, shida inafanyaje? Inaanzia hapo.
Na jana tuliangalia tukasema hivi, hata kwa mke na mume, yani unapoamini kabisa kwamba ni furaha yako wewe inatoka kwa mke, furaha yako wewe inatoka kwa mume, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo Mungu aliumba kwamba mwanadamu achukue kutoka kwa nani? Kwa Mungu, na kisha chukua na yeye pia anafanyaje? Anatoa. Kwa hiyo anachukua na kutoa na baadaye sasa ndipo anapopata, kwanza anachukua nini kutoka kwa Mungu? Haki, kweli, uhuru, security, sawa, amani, well-being, knowledge, happiness. Nisikilize, kama unachukua kutoka kwa Mungu, hauhitaji mtu akuambie wewe ni nani. Kama unachukua kutoka kwa Mungu, hauhitaji wewe kuweza kuambiwa, yani haupati ile tunaita your well-being ama your self-worth, haitokani na mtu fulani. Yani hauhitaji kufika hapa watu waseme jamani ndio yeye mwenyewe, ndio mwenyewe jamani, ndio mzee Mzilai huyu. Umeona? Alafu na hapo unajisikia vizuri kwamba ndio mimi. Lakini ukifika unasema yani mzee Mzilai jamani anapita kama hafahamiki, anaanza kuumia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameamini kwamba yeye ni nini? Ni source. Na narudia hivi, shida iliyopo ya afya ya akili ya kwanza ni pale ambapo unaamini unahitaji kutoka kwa wengine. Source ya furaha yako inatokana na nani? Na watu wengine. Kwa hiyo unahitaji kupokea kutoka kwa watu. Wewe Mungu alikuumba kutoa, na hautoi kutoka kwa wewe, unatoa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Jamani tuko pamoja? Lakini sisi tunataka tupokee. Ndio maana kuna lugha inasema kwamba unipende. Hitaji, hata hapa ningeuliza wote, ningesema hitaji la mwanaume ni nini? Mwanaume angesema mimi nataka mwanamke atakayenifanyaje? Atakayenipenda. Kuna mtu ambaye angetoa jibu tofauti na ile analolisema, anyoshe mkono kabisa kiukweli. Na binti anasema kabisa kwamba yeye angetoa jibu tofauti na ile analolisema kwamba yeye hitaji lake sio ni kutafuta mwanaume anayefanyaje? Atakayempenda jamani. Na lugha, kwa sababu Biblia, huu ndio ulaghai wa shetani ulioingia. Tunakwenda kuangalia hata Biblia ikaandika katika lugha ya watu waliofanyaje? Walioanguka. Kuna sehemu nyingi tu ambazo Biblia yani imeandika katika lugha, lakini hata katika kuandika katika hiyo lugha hakuna sehemu ambayo utaikuta katika Biblia ambayo imesema kwamba wewe hitaji lako ni kupendwa. Ukipata ile ufungu unaweza taka Google sasa hivi. Na ukilipata ile ufungu, mimi nafunga kompyuta, nimesema naondoka. Hamna. Kwa sababu ukishasema kwamba wewe unahitaji kupendwa, ina maana kwamba yule inatakiwa kupende wewe ni nani? Ni source ya maisha yako. Ndio maana unakuta mnasema ndio kupendwa na Mungu ni kweli, lakini jamani tunahitaji kupendwa na wanadamu wenzetu. Ndio maana nahitaji upendo wa mama, na jamani mimi nahitaji upendo wa baba, na nahitaji upendo wa kaka. That is the deception number 1. Na nakwenda kuonesha huu kweli. Na ngoja nikwambie, huu uongo ndio umepelekea tumepata magonjwa na maradhi yote. Hatuhitaji upendo kutoka kwa wanadamu wenzetu. Tunahitaji tuwapatie wanadamu wenzetu nini? Upendo. Na sisi hatuwapatii kama sisi ni producers, sisi tunawapatia kwa sababu tumetoka kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Yaani sisi tumeuchukua kutoka kwa Mungu na sasa tunawapatia nani? Tunagawa. Na hiyo na ndio haya sasa ndio matunda. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokuwa tumepokea kutoka kwa Mungu, tayari sisi tunakuwa na haki, tunakuwa na ukweli, tunakuwa tuko huru. Kwamba mimi hata nikifika hapa Mzizima, nikatembea kutokea huku, mtu yote asinisalimie, mimi hainifanyaje? Hainihusu. Halo, kama jirani yako ana sinzia ni haki tu muamshe. Hainifanyaje jamani? Hivi kuna uhuru zaidi ya huo? Kwamba yani mimi hata nikichukiwa na dunia nzima, lakini mimi ninachojua kuna mtu mmoja anayenifanyaje? Jamani, mtu mmoja anafanyaje? Anayenipenda. Hivi kuna uhuru kama huo? Kwa hiyo ina maana kwamba Christianity ama Ukristo ni kufanya uwe huru, na unakuwa huru kweli kweli. Unakuwa huru kweli kweli kwa vipi? Unakuwa huru kweli kweli kwa sababu wewe hautegemei upendo wa mwanadamu yoyote. Na ukiwa hautegemei upendo wa mwanadamu yoyote, hautakiwi kuumizwa na mwanadamu yoyote. Kwa nini tunaumizwa? Kwa sababu mwanadamu anakuwa ni source ya nini? Ya upendo wetu kwetu. Anakuwa ni source.
Na kama tukichukua kutoka kwa Mungu, ndipo ambapo tunakuwa tuna uwezo wa kumaintain life on earth, the only link of the world to the creator. Kwa hiyo matunda hayo ndio yanayotokea hapo. Kwa hiyo shetani alichokifanya, shetani alikuja kuseparate kwamba sisi, Mungu asiwe ni source, ila source awe ni mwanadamu. Wewe mwanadamu uwe ni source. Kwa hiyo shetani alichokifanya ni kumfanyia mwanadamu awe Mungu. Alichomfanya kumwambia mwanadamu kuwa Mungu. Na ndio maana mwanadamu anapokuwa ni Mungu, anakuwa ni kwamba yeye hategemei kutoka kwa Mungu, bali yeye anakuwa ni producer, yeye anakuwa mzalishaji, yeye anakuwa ni source. Kwa hiyo ili yeye awe ni source, ina maana kwamba hatakiwi kuchukua kutoka kwa Mungu, maana yeye sasa ni producer. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa nini? Pride, selfishness, ubinafsi. Ndio yanakuja yale tofauti sasa. Hakuna ukweli, kuna uongo, kuna unrighteousness. Lazima umdanganye mtu kwa ajili ya kupata nini? Kwa ajili ya kutaka kupata upendo. Ndio maana upendo unaotegemea kutoka kwa mwanadamu, kuna vitu viwili ambavyo unavifanya. Cha kwanza unachokifanya ni kumanipulate. Unamanipulate mtu. Lakini manipulation ikikosekana, unatumia force. Na ndio exactly shetani jinsi alivyo. Anaanza kwanza the law of attraction, anakuvutia, alafu akiona kwamba imeshindikana, anatumia nini? Anatumia nguvu. Ndio maana leo hii unatumia zawadi. Unapeleka zawadi nyingi. Ndio maana leo hii unapeleka zawadi ili tu uweze kumpata. Sema nampatia zawadi ili nifanyaje? That's manipulation. Hiyo ni mbinu ya nani? Ya shetani. Haumpendi kwa ajili yake, unampenda kwa ajili yako. Unakuja hapa Mzizima, jamani, ni nini shida? Ni majengo. 200,000 ndatoa. Kwa ukishatoka hapo, wewe unakuwa ni Mungu. Watu wanakusujudia. Jamani, kweli. Jamani, yani jamani, sasa huyu hatusemi usitoe 200,000, lakini usitoe 200,000 kwa ajili ya kutaka kufanyaje? Na hata ukitoa sio za kwako. Kwa hiyo yani hata tukutaki tukubembeleze. Kwani tukubembeleze? Kwani zako? Kwa hiyo hata sisi tumeshindwa kuelewa, na ndio maana hata tunaanza kumbembeza mtu, jamani tutoe, jamani hatukatai. Tunaweza ni jukumu letu kuendeleana yani kusihi, yani kuendelea kupeana moto na kupeana changamoto kwamba jamani lazima tufanye kile. Lakini point yangu iko hapa, hatufanye vile kwa ajili ya kukubembeleza. Yani hata tukiwa na jengo lenye ghorofa 20, hilo jengo sio la mzee Mzirai, sio la nani, ni jengo la nani? La Mungu. Na by the way, hata wale waliotoa 200,000 ni Mungu aliyekupatia nguvu ya kufanyaje? Ya kuweza kuzitoa. Kwa hiyo yani wewe mimi sikiliza, yani sisi nisemaje? Baada ya kuelewa masomo haya ambayo ni masomo ya msingi sana, yani I don't respect a person kwa kile alichonacho. Kabisa nasema moyoni, yani kabisa, yani toka nimeelewa, yani kabisa. Yani wewe ni wa kawaida kabisa. Na kuheshimu na kukupenda kama mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu, kama ambavyo anatakiwa nimpende mtu mwingine. Yani tumepoteza focus kwa sababu tumeamini nini? Tumeamini kwamba katika material ni vitu ambavyo havina uhai. Yani tumeamini katika meza, tumeamini katika simu, tumeamini katika kompyuta, tumeamini sio katika mic. Yani tumeamini katika material. Na ndio maana tumekufa kiroho. Kwa sababu gani? Tumeamini katika vitu ambavyo vimefanyaje? Vimekufa. Tumeacha kumwamini katika nini? Katika roho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani alichokifanya, ametutenganisha na Mungu na akasema kwamba sisi ni nani? Sisi ni Mungu. Kwa hiyo fundamentals ama amri kuu mbili ambazo zilibadilika ni kwamba tulibadilisha identity yetu, tulibadilisha nafsi yetu, yani identity, kitambulisho chetu. Na hiki kitambulisho ambacho kinasema sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Hiki kitambulisho kikawa kinasoma kwamba sisi sasa ni nani? Sisi ni nani? Ni Mungu. Ndio ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:4 na 5, anasema hivi, nyoka akamwambia nani? Mwanamke, utakuwa kama nani? Utakuwa kama Mungu. Kwa hiyo nyoka alimwambia mwanamke utakuwa kama Mungu. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba mwanadamu alipoingia katika dhambi, alimwambia Mungu, sihitaji wewe kuwa Mungu, maana mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Laana kubwa sana kusema maneno hayo, kwamba mimi ninaweza kuishi pasipo wewe Mungu. Na sasa
angalia jinsi ambavyo huu ulaghai ulivyokuwa wa ajabu. Baada ya mwanadamu kusema kwamba mimi naweza nikaishi pasipo wewe Mungu, ni huyu tena mwanadamu akasema kwamba hawezi kaishi pasipo mwanadamu mwenzake. Sio kama ninaeleweka? Yani mwanadamu anasema kwamba hawezi kaishi bila nani? Bila mwanadamu. Na ndio maana Adamu akasema hawezi kuishi bila nani? Bila Hawa. Kwa sababu deception inakuja hivi, unaposema kwamba wewe haumtegemei Mungu, ni lazima umtegemee mwanadamu mwenzako ili uweze kuishi. Unapojitegemea wewe, ni lazima utegemee kitu kingine, ambayo ndio hiyo inaitwa ibada ya nini? Ya sanamu. Ibada ya sanamu, kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo cha pili ni kwamba baada ya kusema yeye ni Mungu, automatically akawa amemkabidhi mamlaka yote nani? Lucifer. Kwa hiyo sheria hii ambayo sasa ndio tunaweza tukaona sasa hiyo shida ni kwamba sheria ya Mungu ni kuchukua, tumesema, na kufanyaje? Na kuondoa. Sasa shetani alichokifanya, amesema hivi, maadamu wewe ni Mungu, sasa unahitaji kutoka kwa nani? Kutoka kwa viumbe wengine, kutoka kwa wanadamu wengine. Kwa hiyo wewe unahitaji, ili uweze kuwa Mungu, unahitaji ibada kutoka kwa wengine. Kwa hiyo hata unaoa kwa ajili ya kuwa Mungu, unaolewa kwa ajili ya kuwa Mungu. Vyote hivyo ni vitu ambavyo ni mbaraka wa Mungu ambao Mungu aliuleta, lakini sasa vimebadilika, vimekuwa kwamba unavifanya kwa ajili ya nani? Ya wewe kuwa Mungu. Yaani unaoa ili uweze kupokea upendo kutoka kwa nani? Kwa mwanamke. Hapo kwenye mjadala hapo. Yaani unaoa kwa ajili ya kupokea upendo kutoka kwa nani? Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, hakuna sheria hiyo duniani na mbinguni inayosema kwamba unaoa ili uweze kupokea upendo kutoka kwa nani? Wala unaolewa ili uweze kupokea upendo kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Bali unaoa ili uweze kutoa upendo kutoka kwa nani? Kwa Mungu, na kumpatia nani? Kwa maana mengine kwamba you share, you give, not to receive. Kwa hiyo angalia, shida iliyotokea hapo ni kwamba fundamental law we take to give. Sasa shetani akaanzisha kwake ni we receive to give. I should receive. Kwa hiyo mimi nampatia dada pale simu, sawa, ili nifanyaje? Ili nipokee. Kwa sababu upendo ni bure, au upendo ni gharama? Ni bure, si ndio? Sasa kama mimi natoa ili nipokee, ina maana huo sio nini? Ina maana hiyo ni exchange. Hiyo ni nini? Hiyo ni biashara. Na ndicho kinachoendelea duniani. Kwamba mimi nakufanyia haya, mimi nimekufanyia yote, nimekufanyia yote, na wewe leo umenifanyia hivi. Mimi nifikiri ulisema unanipenda, na kama unanipenda na maana kwamba ni bure, si ndio? Lakini tumeshatengenezwa na akili zetu zimeshuka kiasi kwamba hata tumeshaelewa kabisa kwamba kila unapofanyia jambo lolote sio nini? Sio bure, lazima ufanyaje? Lazima ulilipe. Huo sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni bure, na ndio maana Mungu hata wale wanaomkataa bado Mungu anawapenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo sheria hapo ndipo ilipobadilika kwamba we receive to give. We receive to give. We don't take to give. We receive to give. Kwa hiyo mimi ninapokupatia kitu changu, yani nahakikisha kwamba lazima ni gain. Yani gaining kwangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakupatia kitu ili niweze kufanyaje? Kupata kitu in return. Wakati naelewa mpaka hapo. Kwa hiyo deception ilianzia hapo kwamba tunahitaji upendo kutoka kwa wengine. Biblia haijafundisha kwamba mwanadamu anahitaji upendo kutoka kwa wengine. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba Adamu kupokea upendo kutoka kwake yeye. Yeye ndio source. Ila atakapopokea, sasa Adamu alikuwa anaweza kushare kwa viumbe wengine, lakini asingeweza kushare to that level. Kwa hiyo Adamu kweli alishare, lakini kwamba sasa ana share to the level, ndio maana Mungu sasa anamlaza na yeye sasa. Na kwanza kabla hajamlaza Adamu, anafundishwa kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Na ndio maana Mungu alikuwa na uwezo kuwaumba wote kwa wakati mmoja. Na Adamu anafundishwa kwamba ni source yako wewe ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Alafu baadaye Mungu anamlaza nini? Usingizi. Alafu tena anamuumba nani? Hawa. Sasa angalia, Hawa anaumbwa kutoka kwenye source moja, ambao ni nani?
ambayo ni Adamu. Nataka hapo tuende pamoja, tusiachane. Tukiachana hapo tutakuwa tumepotezana. Ukisoma katika fungua Waefeso 5:22 anasemaje? Soma Wakorintho wa kwanza 11:3. 11 fungu la 3 Wakorintho. Biblia inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hello? Yes. Kwa hiyo ukisoma katika hilo fungu anajaribu kuonyesha kwamba mpangilio, kwamba mwanamke ametoka kwa nani? Jamani, ametoka kwa nani? Kwa mwanamume. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba aliumba sosi ngapi? Jamani, sosi ni ngapi? Hii somo hata linawasumbua watu, sijui kuna eti Mungu ambao wanafanana. Hakuna Mungu anafanana. Baba ndio sosi. Jamani, si Biblia inasema hivyo? Mimi nashindwa kuelewa hata kwamba watu wanashindwa kusoma Biblia wakati iko wazi tu. Baba ndio nini jamani? Baba ndio nini? Ndio sosi. Na mwanae nani? Yesu Kristo, ambaye mwanae Yesu Kristo amepewa utajiri na nguvu na vyote na uumbaji vyote vinatoka, lakini sosi inatoka kwa nani? Jamani, hata Yesu naye ni Mungu. Kwani Yesu sio Mungu? Sosi inatoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo Mungu anafundisha hata katika uumbaji kwamba sosi ni nani? Ni mwanaume. Out of mwanaume anamtoa nani? Mwanamke. Na haina maana kwamba mwanamke ni inferior. Hapana. Mungu ameumba sosi hii. Sosi moja. Yesu sio inferior kwa Baba. Ingaja of course sosi ni nani? Yaani hiyo haikwepeki hapo. Hakuna usawa hapo. Usawa kwamba ni kweli Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Hiyo ni 100%. Lakini yeye ametumwa kutoka kwa nani? Kwa Baba. Na yeye yuko chini ya nani? Ya Baba. Na ndio maana Yesu anatuombea kwa nani? Kuna mtu nimemchanganya hapa, onyeshe mkono. Okay, hicho kuchanganya ni nini? Karibu. Baba ambaye ni Mungu wa mbinguni, yeye hajamzaa Yesu. Na hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua watu wengi. Sawa? Yaani issue ya kuzaliwa hii ni ya kwetu sisi nani? Wanadamu. Yesu ametokana na nani? Jamani, ametokana na nani? Na Baba. Nafikiri hapo hiyo itakuwa iko vizuri. Sasa sikiliza. Kwa hiyo sasa kwa kadri ambavyo tunataka tuchukue kutoka kwa wengine, ni kwamba kwa kadri ambavyo hatupati yale ambayo tunatakiwa tuchukue kutoka kwa wengine, ndipo ambapo sasa hii roho inajionesha kupitia magonjwa. Nikiwa na maana hivi, tunapata depression, tunapata hiyo anxiety, tunapata conflict, tunapata cancer na magonjwa yote. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni pale ambapo tunataka tuchukue kutoka kwa wengine. Ugonjwa wowote ni unatokana na pale ambapo unakuwepo na ukosefu wa upendo. Kwa hiyo upendo ni hitaji, tuliangalia hata jana. Na hitaji la upendo ni upendo ule ambao unatoka kwa nani? Kwa Mungu, sio hisia. Lakini tunapokosa upendo wa Mungu, tunapotaka tuchukue kutoka kwa wengine, tunapokosa kile ambacho tunaamini kabisa kwamba ndio tuweze kukipata, ndipo magonjwa yanapotokea. Kwa hiyo ni nini? Ni kwamba all the problems human faces are found in the error in the spirit of man. Kwa hiyo matatizo yoyote ya wanadamu yanatokana na hii error ama tatizo la nini? La roho ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anapoamini kwamba yeye sosi yake ni kwa mwanadamu mwingine, ni lazima ataugua. Ni lazima atapata shida. Kwa sababu gani? Kwanza anakuwa yeye amejiingiza katika gereza la nini? Gereza la hiari. Hatuhitaji kupendwa na mama zetu. Hatuhitaji kupendwa na baba zetu. Ni hivi, tulipozaliwa Mungu alitengeneza mfumo kiuhalisia. Ukielewa hili somo la leo, unaenda yani utatoka hapo tofauti na ulivyoingia. Mungu alitengeneza mfumo wa kwamba ili tuweze kumuelewa Mungu ni lazima atengeneze jamii ya familia ya duniani, ambayo hii jamii kazi yake itakuwa ni kumfundisha huyu mtoto
kuhusiana na baba ambaye yuko wapi? Yuko mbinguni. Sasa nisikilize kwa makini, ni kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa amefungamanishwa na mama kupitia nini jamani? Kupitia nini? Ya uzazi, lakini tumboni kupitia nini? Okay, mtoto anaunganishwa na mama kupitia nini? Tuna wanafunzi wa MD hapa. Kupitia nini? Kitovu. Mtoto anakula kupitia nini? Kitovu, si ndio? Kwa hiyo mtoto nutrients zote zile ambazo anakula mama, mtoto anazipata kupitia nini? Kitovu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ni inaitwa nini? Watu wa MD, umbilical cord jamani. Si ndio? Yes, umbilical cord. Kwa hiyo mtoto anakuwa na hiyo umbilical cord ambayo mtoto anakuwa anakula kupitia nani? Kupitia mama. Tuko pamoja? Mungu alivyomuumba, nataka unisikize kwa makini sana. This is the biggest error. Magonjwa yote ya akili yameanzia hapo. Ngoja nikwambie. Yaani ukishindwa kuwa huru leo, you will never be. Yaani leo Yesu amekuja kukutangazia nini? Uhuru. Nisikilize. Mungu alimuumba mwanadamu kwamba mtoto anapokuwa ameingia katika tumbo lake, huyu mtoto anaanza kuwa mtegemezi kwa nani? Kwa mama. Anakula chakula cha mama, lakini pia kupitia hiyo inaitwa physical umbilical cord. Lakini pia mtoto huyu anakula kwa mama kupitia spiritual umbilical cord, ambayo wanasayansi hawajawahi kuiona na hawaji kuiona, ila wanajua ipo kwa sababu wanaweza wakaona ile effect. Spiritual umbilical cord ni nini? Spiritual umbilical cord ni kwamba mwanadamu huyu mtoto, mama akiwa na huzuni na mtoto anakuwa na nini? Mama hata akiugua na mtoto anafanyaje? Anaugua. Sasa swali linakuja, anauguaje? Kwa sababu kuna muunganiko sasa wa mwili na nini? Na roho. Wow. Kwa hiyo kama vile ambavyo uumbaji wa mwanadamu ulikuwa ni muunganiko wa mwili na nini? Mwili na roho. Na hapa sasa unaona kwamba tena kwa mtoto na kwenyewe kuna muunganiko wa mwili na roho kupitia nani? Kupitia nani sasa? Mama. Tuko pamoja. Lakini muunganiko wa mwili na roho unatengenezwa ni bondi ambayo mama, hata mtoto akiumia na mama anafanyaje? Anaumia. Kina mama anasemaga matumbo ya nini? Ya uzazi, ndio. Sasa nini kinachotokea? Muunganiko huu wa mwili na roho, mtoto anapozaliwa unakatwa. Physical umbilical cord inafanyaje? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi mtoto anakuwa na uwezo wa kula chakula kupitia yeye mwenyewe. Wakapo naelewa mpaka hapo. Kwa hiyo ule utegemezi sasa wa mama unafanyaje? Unakoma. Lakini kuanzia hiyo miaka 0 mpaka miaka 12 ina maana kwamba huyu mtoto anakatwa sasa automatically umbilical cord ya nini sasa? Ya spirit. Ikiwa na maana nini? Ikiwa na maana kwamba ukisoma katika Biblia utakuta kwamba mtoto alipokuwa na miaka 12 alihesabiwa kwamba ameingia katika nini sasa? Ujana. Yaani anaweza kujifanyaje? Kujitegemea. Duniani huko wakasema miaka 10 na ngapi? 18. Biblia ni 10 na ngapi? 12. Na duniani kutokana kwamba akili zinazidi kushuka sasa hivi wakasema 18 mtoto kuolewa, jamani wewe ni mtoto kabisa. Na ni kweli kwa sasa hivi. Aolewa kwa miaka 20 ngapi? 25 ndio sheria. Kwa ina maana mtoto wa miaka 22 haruhusiwi kufanyaje? Si ndio sheria ambazo zinaenda kutungwa. Baadhi ya nchi wamezifanya na hapa Tanzania ilikujaga sijui ilishaga wapi ile sheria. Ya kwamba mtoto miaka 18 haruhusiwi kufunga nini? Kwa sababu ni nini? Ni mdogo. Lakini Mungu kwani alikuwapo ni mjinga alipotengeneza kwamba binti anapofikisha miaka fulani anakuwa ameingia katika ubinti, si ndio? Na ndio maana utagundua kabisa kwamba kijana ni miaka ya juu kidogo. Kwa sababu lazima kuwa kuna tofauti kati ya mwanamke na nani? Na mwanaume. Jamani tuko pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba anapofikisha miaka 12 huyu mtoto anakuwa ameshafundishwa sasa kumtegemea, na mtaka nieleweke vizuri sana. Anakuwa katika miaka ya 12 anafundishwa kumtegemea nani? Baba wapi? Kwa hiyo anafundishwa kwamba mimi ni mzazi wako, lakini yuko mzazi wa kweli. Yaani kwa maana nyingine mimi ni mzazi feki. Tukitumia lugha hiyo, sasa tutumie lugha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni mzazi feki, lakini ni kweli kwamba mimi ni mzazi kivuli. Sio feki. Ni nini jamani? Kivuli. Ikiwa na maana kwamba wewe unaye baba yako ambaye ni baba wapi? Jamani baba wapi? Ambaye sasa huyu baba wa mbinguni hauwezi ukamuelewa huyu baba wa mbinguni, lazima umuelewe kupitia nani?
Kupitia nani? Yesu nani? Kama vile ambavyo sasa nataka unisikilize kwa makini sana kwamba Mungu alivyotengeneza system ni kwamba mtoto hamfahamu baba yake wa hapa duniani mpaka ambiwe na nani? Ambiwe na nani jamani? Kwa hiyo ina maana kwamba baba mtoto anasoma macho ya mama, ndipo anapoweza kuangalia upendo wa nani? Wa baba. Na wewe ukitaka kuangalia, wewe wale watoto ambao wametesa baba zao, wamewatesa sana mama zao, hawakuwahi kuwapenda baba zao. Kwanza hiyo ni automatically tu. Na hata saa nyingine unakuta mama hajateswa na baba, lakini mama kila siku anapeleka sumu kwa nani? Kwa mtoto, kwa sababu ya frustration zake. Baba yenu jamani, baba yenu. Kwa mtoto yule anakula zile sumu. Mtoto akishapata kazi anaanza kumuita mama. Mama njoo upime huku nani Muhimbili kuna vipimo. Umeona? Baba anaachwa wapi? Kijijini. Kama baba mtoto ndio yuko Ulaya ndio kabisa anatuma na nini? Na tiketi ya nini? Ushaona mtoto anatuma tiketi ya baba? Wapo lakini wachache. Ila kama ni kutuma itatumwa nani? Ya mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliaminishwa tokea akiwa mdogo, alikuwa anapigwa nini? Sindano, kwamba babako ni mtu mbaya sana. Na ndio maana wanashauri, yani na sio tu wanashauri, hata Biblia inashauri. Yani hakikisha kwanza mwanaume unampenda sana nani? Mke, ili mtoto ajifunze upendo na kukupenda wewe bondi kupitia nani? Mama yake. Kwa hiyo nakwambia, yani ni vigumu sana kumtenganisha mtoto na nani? Na mama yake. Lakini pia hata huyu mama na huyu baba ilitakiwa sasa hiyo bondi ikatwe, na sasa aunganishwe mtoto na bondi ya nani? Jamani, bondi ya nani? Ya Mungu. Unfortunately, mama ameendelea kuwa na spiritual umbilical nini? Code na mtoto wake mpaka mtoto amfikisha miaka 70. Anasema tu ni wangu tu, huyu ni wangu tu. Na Mungu hakusema kwamba asiwe wa kwako, lakini Mungu alisema hivi kwamba kuanzia sasa hivi utegemezi wote, upendo wote, miaka 12 ni ya kumfundisha mtoto kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Ni kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku huyu mtoto anamtegemea, inatakiwa amtegemee Mungu asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo uongo na ulaghai unakuja pale ambapo mama anategemea kupata kutoka kwa mtoto. Mimi naita to eat from the child, kumla mtoto. Na mtoto naye anataka kumla nani? Mama. Badala ya mtoto kumla nani? Mkate wa uzima jamani. Ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kila tunapoanza kulana sisi tunakuwa ni cannibalists. Tunakuwa ni walaji wa nyama za nani? Za watu. Mungu hakutuumba sisi tule watu, Mungu alituumba sisi tumle nani? Tumle yeye. Unapokuwa ni tegemezi, unapojihisi umeumizwa na mama, umeumizwa na baba, ina maana kwamba wewe unategemea kutoka kwa nani? Kwa mwanadamu. Ndipo laana inapokuja katika Yeremia 17 fungu la ngapi? Fungu la 5. Amelaaniwa yule afanyaje? Amtegemea mwanadamu na kumfanya kwa nini? Hii laana sio tu kwa mtu mwingine, hata kwa baba na nani? Sasa haina maana umchukie baba, haina maana umchukie mama, haina maana kwamba tena by the way ndio utakuwa unawapenda vizuri. Kwa sababu gani? Hautegemei kutoka kwao. Wewe unawafanyaje? Unawapatia upendo ambao umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana Mungu alitengeneza system ambayo itawafanya watu wote duniani waweze kuchukua upendo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu, na waweze kutambua kwamba Mungu ndio baba yao. Na hawawezi pia na wenyewe kutambua Mungu ni baba yao mpaka watakapoangalia macho ya Yesu Kristo kwa imani, na ndipo watakapoweza kujua upendo wa nani? Wa baba. Na ndio maana hakuna mtu duniani anayeweza kumjua baba pasipo nani? Na hakuna mtu anayeweza kwenda kwa baba pasipo kupitia kwa nani? Kwa mwana. Vile vile kama ambavyo hakuna mtu anayeweza kumpenda baba yake pasipo nani? Pasipo mama. Yaani ni automatically tu. Hata kama hakuambii, lakini unapoona anakaa pamoja vile, na utajifunza tu kumpenda nani? Kumpenda baba. Na ni masa nyingine hata upendo kwa baba wao unachukua muda mrefu sana Jamani, uongo kweli? Yani hata sisi wote hapa vijana wa kiume na wa kike, tena hasa wa kiume. Wa kike kidogo wanaanza kumpenda baba wao waga na mapema, lakini wa kiume tunaanza kumpenda baba tena mara nyingine kwa bahati mbaya mpaka baba anakuwa amefanyaje? Akiwa amekufa. Nasema sema na baba.
mzee bwana, unajua mzee bwana nifundishaga bwana vitu. Mzee, alafu unasema hivyo, unagundua kabisa kwamba baba hayupo. Sehemu ambayo Mungu alituumba kuweza kuchukua na kula ni kula kutoka kwa nani? Kutoka kula kwake yeye. Anayeruhusiwa kuliwa ni Mungu Yesu Kristo na si mwanadamu mwingine yoyote. Unakuwa disappointed na mtoto wako ni kwa sababu umeamua kumla mwanadamu. Unakuwa disappointed na mama yako na mzazi wako na yoyote na roommate wako ni kwa sababu your dependence is from the human, not from God. Kama your dependence iko kwa Mungu, hautotakiwa ukwazwe na mtu yoyote. Kwa nini tunakwazwa? Kwa sababu tumetegemea kula kutoka kwa nani? Kutoka kwa watu. Kwa hiyo uongo wa kwanza ulikuwa katika nini? Upendo. First deception is love. Shetani is very smart. Kwa kuchange the order, he changed the order. Kwamba sasa hivi unamtegemea mwanadamu. Kwa hiyo hata vile waliotoa zile shuhuda na kadhalika, kiuhalisia ni kwamba this is deception. Tungeelewa, yani mimi ninasemaje, kabla sijaelewa hili somo nilikuwa siko huru maishani mwangu. Hakuna wakati ambapo nimekuwa huru kama wakati huu. Kwa sababu gani? Sitegemei yoyote wala mtu yoyote. Yani anayetakiwa kufeel, anatakiwa kuujaza moyo wangu si mwingine isipokuwa nani? Mungu wa mbinguni. That's it. Kupitia mwanae Yesu Kristo. Ngoja nikwambie hivi, yani ninachokisema hiki sikwambii kitu ambacho labda ninakiongea cha kusadikika. Nakwambia the truth from the bottom of my heart. Sitegemei chochote kutoka kwa yoyote. Sitegemei praise na sitaki praise kwa mtu yoyote. Na naendelea kujifunza kwamba mtu yoyote asije akanikwaza kwa lolote. Ninasema naendelea kujifunza kwa sababu ni mwanadamu. Yani hatakiwi mtu akukwaze kwa lolote. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Na tunaenda kuangalia yote anayekutendea jambo lolote baya hakutendei wewe, anamtendea nani? Mungu. Lakini unapokuwa wewe ni mmiliki wa wewe mwenyewe, you are the own source. Ndio maana ukitendewa jambo lolote baya, nani anakuwa ametendewa? Ni wewe. Unaona jinsi ambavyo kanuni hii, jinsi ambavyo ni amazing. Kwamba nothing you owe nobody owes you nothing. Yani haudaiani na mtu na hamna mtu anayekudai. Isipokuwa ni upendo. Sio Biblia inavyosema? Ambao upendo sasa si wewe umle, sio wewe uchukue. Sio wewe ureceive. Ila ni upendo ambao unauchukua kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Na huo ndio upendo unaotakiwa. Kwa hiyo deception ni kwamba mwanadamu anamuhitaji nani? Anahitaji upendo kutoka kwa nani? Kwa mwanadamu mwingine. You marry for love. Hata ningeuliza hapa maswali kwamba kwa nini unaoa? Tulikuwa tunataka tuwe na hii session lakini mvua zimetunani. Tungeanza kuulizana maswali haya, wote tungekosa. Kwa sababu wote tunaoa ili tupokee nini? Upendo. Yaani unaona sawa, you are thirst. Yaani mimi na kiu ya kupendwa. Yaani Mungu alituumba tupendwe. Nani alikwambia Mungu alikuumba upendwe? Mungu alikuumba upende. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kweli of course, kwa kadri ambavyo unapenda na yule akipenda, ule upendo utakufanyaje? Utakurudia. Kwa mfano, kaka njoo. Ndugu wangu njoo. Dhambi ni mwanadamu kumtegemea mtu badala ya Mungu. Kaka hapa yeye ni free agent. Yeye ni free agent, ni agenti wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye haproduce upendo. Dada hapa ni agent, free agent wa upendo. Yeye haproduce upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hivi, kaka anagawa upendo kwa watu wote bure. Amenigawia mimi upendo. Na ndio maana duniani mtu akisema mwanaume nampenda mtu anasema wewe mnaonekana nyinyi unaona, kwa sababu tumeshapoteza hata maana ya nini? Ya upendo. Sawa? Kaka hapa anagawa upendo bure kwa nani? Kwa Isaac. Anagawa upendo bure kwa mzee Mzilai, kwa mama Mzilai na watu wote. Vivyo hivyo anagawa upendo bure kwa nani? Kwa dada, pasipo kutegemea jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Dada vivyo hivyo na yeye anagawa upendo kwa kaka nini? Bure. Kwa sababu gani?
huu upendo anaochukua kutoka nani? Kutoka nani? Kwa Mungu, sio na masharti. Hamfanyii mambo fulani kaka kwa ajili ya kumtega. It's free. Sawa? Sasa baada ya kugawa huu upendo kwa sisi wote, ambao upendo ni mmoja. Jamani, naomba nieleweke. Upendo ni huu mmoja. Hakuna pendo si filio si nini, hayo ni mambo ya uko paganini. Upendo ni huu, ni mmoja tu. The love of God, the agape, one love. Ukisha kuwa wa pili, huo sio upendo. Kaka baada ya kugawa sasa, Mungu sasa anamuongoza kwamba umefika wakati, sawa, wa kushare that love in a different way, in a different relation, mahusiano na kiumbe kingine ambacho sasa Mungu alikiumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo ni ule ule mmoja ambao sasa anasema unaona imefika wakati Roho ananiongoza kwamba ni share ule upendo. Kwa nani? Kwako. Lakini ina maana kwamba tunaingia katika mahusiano ambayo yatakuwa ni nini sasa? Tofauti. Ambao sasa haya ni mahusiano yanaitwa mume na nani? Na mke. Na dada naye anasema okay, nipatie muda na mimi nimuombe Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu dada moyo wake haupo kwake yeye, upo kwa nani? Na huyu kaka na yeye moyo wake, mnaona jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa mazuri. Huyu kaka na yeye moyo wake hauko kwake yeye, uko kwa nani? Kwa hiyo ina maana kwamba ili huyu kaka aweze kumpata huyu dada hayuko hapa sasa hivi jamani. Nyinyi msimuangalie tu yuko hapa. Jamani, huyu yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi jamani? Mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alivyotengeneza mahusiano, huyu kaka naye ili aweze kumpata huyu dada ni lazima naye aende wapi? Awepo wapi? Mbinguni kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu kaka anaenda kuchukua moyo ambao uko kwa Yesu mule, na huyu dada naye anaenda kuchukua moyo ambao uko kwa Yesu. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa they get into a relationship, sawa, ambayo ni upendo ni ule, lakini sasa yenye mahusiano tofauti, ambao sasa uhusiano sasa hautakuwa sawa sawa wa yeye na nani? Na mimi, au dada na Isaac. Pamoja kwamba ataendelea kunipenda mimi kama kakake. Sawa? Ila sasa na huyu naye alikuwa ni kakake kabla, si tunakumbuka jamani? Ila sasa hivi uhusiano umebadilika, sasa anampenda huyu, anakuwa ni nani? Ni mmewe. Sasa huku kumpenda kama mmewe ni mahusiano ambayo hata lugha ya Biblia inatumia saa nyingine kama kupenda, lakini kiwalisia upendo ni mmoja. Ila sasa huyu ni mumewe ambaye sasa upendo ni ule ule mmoja, mahusiano ni nini? Tofauti. Na upendo atakao nipenda mimi ni ule ambao sasa Biblia inatumia lugha ya kwamba wale wanaoingia katika mahusiano na Mungu anasema kwamba anawapendelea. Lakini wakati wote tena Biblia inasema kwamba Mungu ampendelei mtu. Sasa unachanganyikiwa, Mungu tena hapendelei, Mungu anapendelea. Ana maana hivi, wale ambao wameingia katika mahusiano, kuna lugha ambazo wataongea za mahusiano ambazo zitakuwa ni tofauti na lugha ya kwangu mimi. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Kwa sababu ya mahusiano ni nini? Ni tofauti. Na ndio maana hata katika familia mnaweza mkawa watu 4 5, lakini msio na mahusiano sawa sawa. Uongo kweli ndugu wangu? Ni kweli. Ila sio kwamba mnachukiana, na ukitaka kujua kama unapendana, mseme vibaya au fanya kitu chochote kibaya kwa yule mtu. Utagundua kama yule mtu anasafiri kama ni kilomita 2000 ngapi kwenda kule. Jamani, mdogo wangu amepata shida fulani. Lakini unaweza kuta walikuwa hawana ule mahusiano yale ya karibu kivile. Ila kwa sababu ya ule upendo wa unini, ya undugu, unajikuta kwamba ni lazima awepo pale. Kwa hiyo point inakuja iko hapa kwamba huyu moyo wake uko kwa nani? Kwa Kristo. Huyu moyo wake uko kwa nani? Kwa Kristo. Tuko pamoja. Na hao wote wana upendo ambao walishare pamoja kama brothers and sisters. Ndio maana ni marufuku mnapokuwa katika uchumba kumuita huyu baby, I love you. Hakuna sentimentalism. Kwa sababu gani? Bado huyu ni nani? Ni dada, na bado ni nani? Ni kaka katika nini? Katika Kristo. Ni mpaka pale mtakapofungamanishwa ndio sasa unakuja sasa upendo wa zile hisia, ambao sasa huyu sio dada tena na huyu sio nani? Sio kaka tena. Lakini upendo bado unabakia kuwa upendo ule. Asanteni sana, mbarikiwe ndugu zangu. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Sawa. Sasa wakati wa modernism namalizia hapo, na muda nao pia ushakwenda.
Wakati wa kipindi cha modernism ambao ilianza mwaka 1800 na wakati kipindi cha romantic, ndipo ambapo maana romantic, hicho ni kitabu ambacho ninacho, kinapatikana na ukurasa 111 wa hicho kitabu, ndicho cha muziki. Ni kitabu ambacho kikubwa sana na kinaongelea sana habari za muziki. Kinaongelea jinsi ambavyo wakati wa kipindi hiki ndipo zilipotokea hizi falsafa za loveism. Upendo ndio msingi wa kila kitu, ngono huru. Na ndio maana duniani wanapoongelea swala la upendo wanaongelea zaidi swala la nini? Swala la ngono. Duniani ukishasikia swala la upendo ni swala la nini? Swala la ngono. Kwa sababu gani? Upendo wa duniani sio upendo wa bure. Nipe nikufanyaje? Nikupe. Ninatoa pesa ili niweze kupata affection. Ninakupatia affection ili nipate pesa au nipate chochote kile kutoka kwako wewe. Hatari sana. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo hawa watu wote ni watu ambao wamekuwa wakitangaza hizi falsafa, na sina muda, nataka niende kwenye pointi moja hapo ya msingi. Hiyo ngoje twende hapo. Okay. Mungu alitengeneza mahusiano kwamba katika miaka hiyo 18 au 20 yote hiyo, kabla kijana hajaoa au kuolewa, au 25 au 30 au 50 au 70, vyovyote vile, ni kwamba atengeneze mahusiano kati ya yeye na nani? Na Mungu, amwelewe Mungu. Maana ya upendo au maana ya hukumu ni engagement. Sio engagement, nasemaje kusali? Hukumu ni uchumba. Uchumba ni nini? Si ndio engagement au courtship? Tungesema ni courtship. Yaani ni hivi, kabla mwanadamu hajaenda mbinguni, sawa, kuna nini kinachoendelea duniani? Hukumu ya nini? Ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi maana yake ni nini? Ni kwamba huyu mwanadamu ambaye anawakilishwa na nini? Na mwanamke. Hiyo ndio sasa Waefeso 5:20 ngapi? 22, 21, 22 hapo utasoma. Huyu mwanamke ni lazima apelelezwe. Kupelelezwa ni nini? Ni courtship. Huyu ni mchumba wa nani? Wa Yesu, ambaye kabla hawajaingia kufunga ndoa ni lazima wafanyaje? Wapelelezwe. Kwa hiyo anapelelezwa kwa miaka yote kabla hajaenda wapi? Hajapelekwa kwa baba kwamba jamani, huyu ndio mchumba mke wangu ambaye nataka nifanyaje? Niweze kumuoa. Kwa hiyo anaingia katika hukumu ya nini? Ya upelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hukumu ya upelelezi inampeleleza huyu jamaa kwamba je, ataweza kunipenda mimi na hatakuwa na miungu mingine? Ndio maana amri ya kwanza inasema kwamba usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Kwa hiyo hii hukumu ni kwamba watu wote ambao watamkataa Yesu, by default watakuwepo wao wameolewa na nani? Na nani jamani? Na Shetani. Na kumbuka kwamba vita ni kati ya Mungu na nani? Na Shetani. Na Shetani ameshaandaliwa moto wa nini? Wa Jehanamu. Kwa hiyo ina maana kwamba wachumba wa Shetani wataungana na nani? Na bwana wao, sababu Mungu hana pa kuwapeleka. Hello? Na Mungu akiwapeleka itakuwa Mungu ni mwizi, kwa sababu amewapeleka mbinguni wakati wao hawamtaki. Wanamtaka nani? Kwa hiyo hukumu ya upelelezi, by the way, ni courtship. Ni hukumu ya uchumba kati ya mchumba wa Mungu ambaye ni wewe na mimi, ambaye ni kanisa la nani? Kanisa la Mungu, pamoja na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wote ambao wanamkubali Mungu, ina maana kwamba wanakwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, hatuna uwezo, tubadilishe ili tufanane na utamaduni wa wapi? Wa mbinguni. Ambao utamaduni wa mbinguni kwanza ni kukutegemea wewe kwa 100%. Na sasa ukishafikia hiyo hatua, ina maana kwamba automatically wewe utakuwa unasoma neno la Mungu, wewe utakuwepo unafanya ibada, ambayo hii ibada inakuwezesha sasa kwamba na wewe ujifunze kutengeneza ubongo wa kuweza kuwa na mahusiano sawa sana yale mahusiano ya wewe na Mungu, na mahusiano ya wewe na nani? Na mwanamke au mwanaume ambaye utaolewa naye ama ambayo utaweza kumuoa. Ndio maana ya mahusiano ambayo Mungu alikuwa ametengeneza. Ndio maana ya ndoa ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza, kwamba ndoa sio kwa ajili ya utamu. Ndoa sio kwa ajili ya kutaka kupendwa, hapana. Ndoa ni kwa ajili ya kushare uhusiano, ambao huu uhusiano ni sasa na ule ambao Mungu Yesu Kristo alikufa kwa ajili nini? Kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndoa
kiuhalisia ni type ama ni kielelezo cha uhusiano wa mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu anaanza kumuokoa kupitia mpango wa nini? Mpango wa ukombozi. Ambao mpango huo wa ukombozi, anapomkomboa mwanadamu, anamtengeneza sasa huyu mchumba ambaye alimpotea na kumkimbia sasa bwanaye. Sasa anamtengeneza ili aweze kufaa sasa kusimama mbele ya mfalme ambaye ni nani? Ni Baba wa wapi? Wa mbinguni. Na nguvu hiyo haitoki kwa wewe, inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu mwenyewe. Tungeelewa hivyo, kila kitu kingeweza kubadilika katika maisha yetu. Kwa hiyo the desire prompt to any desire that is prompt Bible study person is much happier than pornography. Hapa nilikuwa nasema hivi kuhusiana na swala la pornography, sasa sina muda, lakini nilikuwa nasema hivi, ile sehemu ambayo inashughulika na tunaita a reward center. Sawa? Ni kwamba mtu anapoangalia picha chafu, anapoangalia movies, anapoangalia hivyo vitu vyote hizo pornography na nini, kuna reward center ambayo inatoa hizo hormones zinazoitwa dopamine. Sawa? Lakini unaposoma Biblia hakuna dopamine inayofanywaje inapokuwa rushed. Ila sasa the more unaposoma Biblia ndivyo ambavyo unavyoanza kuelewa sasa unapopata sasa ile healthier dopamine. Sawa? Kwa hiyo yule mtu ambaye anaangalia sana pornography hana hiyo dopamine ambayo inapelekea mtu kuwa na nini? Na furaha. Ukilinganisha na yule mtu ambaye anasoma nini? Anasoma Biblia. Ni hiyo nilikuwa sina muda, kuna kitu nataka nikielezee tu hapa afu niwe nimemaliza. Nafikiri kwa hapo niishie hapo. Love, sawa, is maximum interest for the other person. Hiyo ndio nini? Ni upendo. Upendo ni kuwa na maximum interest kwa mwingine. Upendo sio kumpenda mtu ili uweze kumtafuna. Upendo sio kwa ajili ya kuchukua kutoka kwa mtu. Upendo ni kwa ajili ya kushare. Mungu abariki neno lake tunapokuwa tunakwenda kumaliza. Kwa dakika hizi chache nilikuwa natamani tuweze kuelewa jambo moja ili tuweze kuingia katika mjadala wa dakika chache. Shetani amebadilisha kitu ambacho ni kizuri sana kinachoitwa upendo, na kuita upendo ni desire, feelings, hisia. Upendo sio hisia. Hakuna uhusiano wowote. Kuna uhusiano, vinaweza vikahusiana kwa sababu kweli kwenye upendo kuna hisia, lakini upendo hauongozwi na nini? Na hisia. Hisia ni emotion. Emotion sio need. Hisia sio hitaji. Toka asubuhi tumekaa bila kula na kunywa, tunahisi nini? Njaa. Lakini sio yani hitaji letu sisi ni purpose, ni kufunga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Of course kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Lakini pointi yangu kwamba yani purpose ya maisha ndio jambo la msingi kuliko nini? Hisia. Ingekuwa ni hisia tungeenda kula. Lakini kweli miili yetu inahitaji nini? Inahitaji njaa, inaona njaa. Lakini kile ambacho ni cha msingi kuliko vyote ni purpose, ambayo ndio nini? Ndio kufunga. Upendo ni zaidi ya nini? Ya hisia. Hisia sio hitaji. Ila purpose ni nini? Ni hitaji. Tuko hapa kwa sababu ya purpose ambayo ni nini? Ni dhumuni la nani? Dhumuni la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokuwa tukianza kujifunza kuhusiana na upendo, tujue kabisa kwanza upendo unatoka kwa Mungu. Upendo ni tunashare. Hatutakiwi tupokee kutoka kwa mtu yoyote, awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe mpenzi wako, awe yoyote yule. Wewe kazi yako ni kufanyaje? Utakapotoa upendo, na hauwezi kutoa kama haujachukua kutoka nani? Kutoka kwa Mungu. Maombi binafsi, kusoma Biblia binafsi, devotion binafsi, hivyo vitakufanya wewe uweze kuwa na uwezo sasa wa kuwa na upendo, uweze kushare. Hauwezi ukashare kitu ambacho hauna. Mungu abariki neno lake. Amina. Tufumbe macho tuombe. Yesu, tunakushukuru, tunainua jina lako. Tutakapoingia kwa dakika chache hizi za maswali na majibu, tunaomba ukaweze kutuongoza. Lakini tunachoshukuru ni kwamba umetuweka kuwa huru. Maana tumegundua leo hii kwamba sisi hatuna uwezo wa kuzalisha upendo, ila tunahitaji upendo kutoka kwa wewe. Na tutakapochukua kutoka kwa wewe, tutaweza kugawa bure pasipo kutegemea kitu chochote kutoka kwa wengine wote. Tubariki, tuongoze katika jina la Yesu Kristo. Amina. Dakika zimeisha. Naomba kama ni maswali unaenda right to the point. Sitaji nyongeza. Kwanza kama una swali katika somo hili, go right to the point, uliza swali tuweze kulijibu. Alafu kama tutakuwa tuna muda dakika chache ndio tutaingia katika nyongeza. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama somo limeeleweka, hakuna swali, ni karibisha
Karibu. Mungu akubariki kwa somo zuri. Kwa asilimia kubwa mimi binafsi nimelielewa somo. Kama walivyosema kwamba Mungu ndiye source. Lakini bado kuna mgogoro ambao huo mgogoro hata kipindi kilichopita nadhani palikuwa na mgogoro kati ya akili lakini kati ya roho. Nafikiri labda ujaribu kutuelewesha kwanza tujue nini maana ya roho, lakini pia nini maana ya akili. Na Yesu Kristo alipokuja akasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi. Mtu anajikana nafsi katika nini? Kwa hayo matatu naweza tukapata kidogo understanding. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi bado sijakuelewa. Kuhusiana tu somo nimeelewa, lakini kuhusiana hiyo segment ya kwamba uanze na roho, kwa sababu mimi ninachokielewa hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kudili na akili. Na shetani pia anadili na akili zetu. Kwa hiyo mimi ili niweze kupata hiyo source uliyoisema, lazima nikubali akili yangu niiweke kwa Mungu. Nikibandua tu akili yangu kwa Mungu, tayari naingia kwenye shida. Hata hiyo roho yangu ambayo nasema kwamba ni roho itaangamia. Labda utusaidie. Mimi it is my understanding. Mimi niuliza kama kuna nani unaweza kutusaidia kwa hiyo. Fungua Filipi 2 fungu la 5 unasemaje? Umelipata? Filipi 2 fungu la 5 linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kwangu mimi ninavyolielewa, kwa sababu iweni na nia, Biblia inaposema nia ni maana yake ni mind. Kwa hiyo inasema muwe na akili hiyo hiyo ambayo ndani yake ilikuwa nayo Kristo. Muwe na nini jamani? Akili, mind. Mind na roho ni neno ambalo huwa linatumika pia interchangeably. Yametoka pamoja. Yaani ni neno ambalo linatumika interchangeably. Ili mwanadamu aweze kuitwa mwanadamu. Okay. Mwanadamu ni vitu vingapi jamani? Vitu viwili. Nini na nini? Mwili na nini? Mwili na roho, si ndio? Roho. Ambayo pumzi ya uhai ni nini? Ndio roho yenyewe, sio unafikiri ndio roho yenyewe. Alafu na mind. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Taratibu. Tumesema hivi. Mwanadamu anaumbwa anakuwa na vitu vingapi jamani? Yani hii inaweza kuwa nafsi hai, sio mwanadamu. Yani kuna mwili, sawa? Alafu pamoja na nini? Pumzi. Alafu hivyo vitu viwili vikiungana pamoja, huyu mtu anaitwa nani? Nafsi nini? Nafsi hai. Sawa? Kwa hiyo ina maana sasa ninachotaka mimi nikuulize kwamba hapo roho yuko katika sehemu gani? Anaingia wapi? Maana tumeambiwa ni vitu vingapi jamani? Au viko vitatu? Ni vitu vingapi? Viwili. Yaani ni hivi, akati naendelea kutafuta, ni kwamba tunaposema mind, sawa, ni hiyo nani? Ni roho. Jamaa tuko pamoja? Roho itendayo dhambi itafanyaje? Kwani kinachotenda dhambi ni nini? Okay, ukienda kuiba nini kinachofanya unaiba? Ni akili. It's the same. Hakuna zaidi, hakuna vitu vitatu, hakuna vitu vinne. Ni mind hiyo, ni roho hiyo. Ila application yake, sawa? Ni sasa tunaposema kwamba jamaa ana moyo mzuri. Hivi jamani, ina maana kwamba ni huo moyo unaosukuma damu? Hapana, ni nini? Ni akili. Kwa hiyo isikuchanganye. Hiyo mind. Ndio maana fungu linatuambia hivi, muweni na nia. Kiswahili amesema nia, lakini kwenye Kiingereza anasema muwe na nini?
muwe na mind. Mind ya Kristo ni roho ya nani? Ni roho ya nani jamani? Ni roho ya Kristo. Na kusema katika mafungu mengi, kusema hata katika ile Ufunuo anasema kwamba ninabisha mlangoni, yote atakayefungua ndakaa ndani yake. Ina maana kwamba Yesu anapoingia ndani ya akili yako sasa, sawa, ambao ni the spirit, sasa wewe hutaanza kufanya matendo sasa ya mwili. 22 22 nasema, lakini tunda la Roho wa Mungu ni upendo. Sasa sabani anaposema tunda la Roho, hapo naongelewa nani jamani? Roho. Swali linakuja, furaha iko kwenye nini? Kwenye roho, kwenye akili, kwenye nini? Kwa hiyo utagundua, yani hizi lugha zisikusumbue, ni kitu hiki kimoja. Yaani unaposema kwamba una furaha, ni hiyo hiyo kwenye akili yako ndio ina furaha. Katika Biblia, kwa mujibu wa Biblia, ni vitu vingapi jamani? Kinapatikana kitu hiki kimoja. Sema katika hivi vitu viwili, hiki kitu kimoja kina uwezo wa kuchagua. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiki kitu kinaitwa moyo, kinaitwa roho, kinaitwa nini? Akili. Itegemeana na muktadha wa inatumika vipi. Kwa hiyo akili ni hiyo hiyo, roho ni hiyo hiyo. Lakini sasa kwa mfano, mimi ninapofanya mahesabu natumia roho? Hapana. Natumia akili. Jamani tuko pamoja? Kwa hiyo ni application. Tuko pamoja? Lakini sehemu ambayo pia inafanya mimi nifanye hiyo application ni sehemu hiyo ya nini? Ya akili. Tuko pamoja? Lakini ninapopenda mambo ya Mungu, hatutumii tena akili. Tunatumia nini? Roho. Sawa? Ninapokuwa na mambo mazuri, naitwa na moyo nini? Moyo mzuri. Lakini nini? Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanyaje? Ulindavyo. Pale alikuwa anamaanisha nini? Akili, same mind, ambayo ni nini? It's the spirit. Tuko pamoja? Asante. Bwana ni mwema. Naomba niulize swali kwamba hivi kati ya roho na akili ni yupi amuongoze mwingine? Ili kujua utendaji wa hivi vitu viwili, tufahamu haya mambo mawili kwamba kati ya roho na akili yupi amuongoze mwingine? Naomba unijibu tu ili nimalize alafu nikae. Ni yupi amuongoze mwingine? Ndio. Ndio. Okay, nilichokuwa nataka niseme ni hiki hapa. Tumesema ni kitu kimoja, kitu tumesema application nini? Ni tofauti. Mimi ninapokuwa nafanya maamuzi yanayohusianisha na mambo ya kiroho, sawa? Haya maamuzi yanafanyika katika akili. Lakini hapo tutaita ni nini sasa? Tutaita nini jamani? Ni roho. Lakini katika hiyo nini? Akili. Yani overall wa function zote ni spirit ambayo ni roho. Lakini sasa mimi napoongozwa, akili yangu inapoongozwa, roho yangu inapoongozwa na akili, ikiwa na maana kwamba ninapotaka ku reason, kwa mfano mdogo tu, watu ambao hawaamini kwamba hii dunia iliumbwa kwa siku ngapi? Siku 7. Wanatumia nini? Wanatumia akili. Lakini tunasema kwamba hawa hawatumii roho, tukiwa na maana roho wa nani? Roho wa Mungu. Ndio maana nikasema hivi, haya maneno matatu, ni maneno ambayo yanaweza kukuchanganya, lakini kwenye application kiuhalisia ni sehemu hiyo hiyo ya nini? Ya akili, ambako ndiko kuna nini? Kuna spirit. Sasa inapoongozwa, unapokubali kwamba kuongoza wewe na akili, ina maana kwamba haongozwi na roho, ambaye ni roho nani? Mtakatifu. Kwa mfano, kwa nini tumeomba hapa mara 2 au mara 3? Kwa sababu tunataka akili zetu ziongozwe na nani? Na roho wa Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa kadri ambavyo una surrender akili yako kwa Mungu, una surrender roho yako kwa nani? Kwa Mungu. Amani hiyo ni ambayo ndio hiyo tumesoma katika wa Filipi 2 fungu la ngapi?
fungu la 5. Kwa hiyo hizi lugha zisituchanganye, akili, moyo, roho, ila application yake jinsi ninavyoyatumia haya maneno, kwamba hata wanaposema hivi matendo ya mwili, ile 20 ngapi sasa, 23 no, ile wa Galatia anasema anatoa matendo ya mwili. Anaposema pale kwani kinachofanya ni mwili unaotenda ni nini jamani? Kwa hiyo hizi ni lugha ambazo lazima tuzielewe. Anaposema kwamba ni matendo ya mwili ni matendo ya nini? Maovu. Haina maana kwamba mwili unaweza kutenda pasipo nini? Akili. Ila sasa pale ni akili ambayo imeamua kutenda matendo ambayo yanaufurahisha nini? Mwili. Lakini anayeamua tena ni nani jamani? Ni akili hii. Ila ninachotaka tuondoke na kitu kimoja. Kuna watu wanasema kuna soul, kuna spirit, kuna mind. Ukishaanza kuondoka huko unaanza kwenda kwenye platonic ideas ambao wao wanaamini kwamba kuna soul iko tofauti, roho iko tofauti. Sisi biblical idea ni vitu viwili vinavyoungana ambavyo hawezi kuvitenganisha, ama vitu viwili vikiunganika inapatikana nini? Soul, ambayo ndio nafsi nini? Nafsi hai, ambayo ni mwili pamoja na nini? Na spirit. Ndani ya hiyo spirit kuna nini? Kuna hiyo mind. Lakini hii spirit ambayo kuna hii mind inaweza kuchagua sasa ikamfuata Mungu au ikamfuata nani? Ikamfuata shetani. Na ndio maana pia ukisoma katika Biblia kuna fungu linasema kwamba hivi roho itendayo dhambi itafanyaje? Ana maana ni akili, kwa sababu ni maamuzi ya nini? Ya akili. Lakini akili haionekani. Wewe unasema kwamba akili yangu mimi ya Mike ikaenda pale ikawasha bajaji. Hapana. Ni mimi naenda kuwasha nini? Ila pale fungu linaongelea, linaonyesha kwamba ni akili yangu mimi ikitenda dhambi itafanyaje? Itakufa. Ina maana kwamba ni mimi mwenyewe completely nitafanyaje? Ndakufa. Kwa hiyo tukivitenganisha hivi vitu tunaingia kwenye umizimu. Hivi vitu ni kimoja. Kimoja kikitoweka vyote vimefanyaje? Mind ikitoweka mtu amefanyaje? Yani mwili ukitoweka mind imefanyaje? Imetoweka. Jamani.